maisha yetu tuna wingi wa furaha tukiwa wana GK Prison Church. Mungu, tunaposikia neno lako, naomba kafungue masikio yetu, na vile vile Mungu Baba katupe uwezo wa kuweza kusikia ukinena nasi. Katubariki tunapoanza hadi mwisho wa kipindi cha leo, maana tumeomba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Katika kitabu ambacho kinatuongoza siku ya leo ni kimoja tu, hatutasoma vitabu vingi, ambacho ni Warumi. Warumi 1 mstari wa kwanza hadi wa 18 pale, yale tutasoma tu mafungu matatu. Jambo la muhimu ambalo tunapaswa kujua ni kwamba sisi wenyewe ni wakaaji wa hii dunia, yali sisi wenyewe si watu wa hii dunia. Soma katika kitabu cha Warumi ambacho tutasoma 12 mstari wa 2, unatuambia kwamba tujaribu bini zote, tusiwe watu ambao wakufungwa tusiwe watu ambao tutaweza kufungwa pamoja na wakaaji wa hii dunia. Kisha na maana mambo ambayo yako katika hii dunia ni mambo ambayo yataweza kutuvuta nyuma tukiwa vijana, tukiwa Waadventista wa Sabato. Ni mambo ambayo yatakuwa yanatuvuta nyuma. Tunaposema ya kwamba tunapaswa kuenda mbele, yanakuwa ni mambo ambayo yenyewe yanatuvuta kurudi nyuma. Hivyo basi tunapaswa kuwa watu wa aina gani? Mawazo yetu tunapaswa kuwa yawe mawazo aina gani? Katika maisha yetu tunapoendelea kufanya kazi kama vijana, tunapaswa kufanya kazi tukiwa na mtazamo gani? Ndio maana Biblia iko wazi kabisa, inatuambia kwamba tunapaswa kuwa watu ambao ni wa kushine. Tuweze kutafuta mbinu zote ambazo tutaweza kuwa watu ambao ni wa kung'aa. Wacha imani yetu, wacha mambo yetu yaweze kuwa ni mambo, ama matendo yetu yaweze kuwa ni matendo ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Na hapo ndipo niweza kuchukua our key text ambayo inatoka kutoka kitabu cha Warumi 1 mstari wa 17 ambayo tutamalizia nayo, lakini naomba niweze kuisoma ili uweze kuitafakari tunapoendelea. For in it the righteousness of God is revealed from faith to faith. Ya kwamba kuna mambo uaminifu ambao tunapaswa kuwa nao sisi tukiwa wa Kristo. Tunapaswa kuwa ni uaminifu ambao utakuwa sasa unang'aa kama vile Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe alikuwa righteous. Now we are supposed now to reflect hiyo righteousness kwa hao watu wengine. What type of righteousness ambayo tunaongea hapa? Tutaweza kumalizia na hilo wazo wakati tutakuwa tunamalizia, lakini naomba niweze kuwakumbusha kuhusu hiki kitabu. Bona mtumishi wa Mungu Paulo akaweza kuandika hiki kitabu? Bona yeye mwenyewe aweze kutenga muda wake aweze kutuandikia siku ya leo tukiwa watu wa Rome ambao alikuwa anawaandikia? Bona yeye mwenyewe aweze kukiandika ili watu wao wanasoma? Ni vizuri tuweze kujua ya kwamba kuna mambo ambayo huwa tunaishi, kuna maisha ambayo tumewahi ishi hapo kabla tujaweza kuja kanisani. Kuna mambo mengi ambayo tumepitia, especially sisi tukiwa vijana, tumeona mengi, lakini si kama ambayo Paulo aliyoyaona. Hebu sikia vile anasema mstari wa 5. Through him we have received grace and apostleship for obedience to the faith among all nations for his name. Ya kwamba Mungu anatuambia nini kupitia huyu mtumishi wake? Kwa Amplified Bible version, it is through him that we have received grace. Ya kwamba tumeweza kupokea hii neema kupitia huyu Yesu Kristo. Paulo anaongea kuhusu Yesu Kristo. Paulo anaongea kuhusu Yesu Kristo ambaye aliweza kumuita yeye mwenyewe. Si mnakumbuka vile Paulo alivyokuwa anafanya? Najua Paulo alikuwa mbaya zaidi kuliko kila mmoja ambaye ananisikiliza hapa. Paulo alikuwa mtu ambaye alikuwa anawatesa watakatifu. Je, wewe umewahi tesa mtu yeyote? Hakuna. Umewahi ua mtu hata mmoja? Hakuna. Hata ujui vile kisu inashikwa ama vile bunduki inashikwa ili uweze kuua watu. Lakini huyu mtumishi wa Mungu ambaye aliweza kubadilishwa kutoka kwa Sauli akaitwa Paulo, alikuwa baadhi ya watu ambao walikuwa mbaya zaidi katika Kenya.
kama ni Kenya angekuwa, lakini tunamuona ya kwamba alibadilishwa na akakuwa apostle, akakuwa sasa ni mfanyikazi wa Mungu. Hivyo basi pia nasi kama hivyo tu tunaambiwa katika mstari wa 5, pia nasi tuko na huo ujumbe wa kuitwa ili pia nasi tuweze kufanya hao watu wengine wawe wafuasi na tuweza kupromote obedience to the faith and make disciples for his name's sake among all nations. Yaani ya kwamba mimi nikiwa Duncan mahali ambapo niko, wewe ukiwa mahali ulipo, tunaitwa sisi wote ili tuweze sasa kufanyia Mungu hii kazi, ili tuweze kumfanyia Mungu kazi ambayo ametuita tumfanyie, kama vile anatukumbusha kuhusu mtumishi wake nani? Mtumishi wake Paulo. Vilevile katika mstari wa 7 unatukumbusha kwamba to all who are in Rome. Nami sasa naongea na watu ambao wako katika kaunti tofauti tofauti, ambao wako Nairobi, ambao wako Nairobi zingine ambazo tuko, ambao wako mahali popote, na vilevile kanisa ambayo sasa tuko chini yake sisi wote wana GK Family Church, ya kwamba tuweze kuwa watu ambao sasa ni wa kusikia huu ujumbe ambao Mungu anahitaji. Sasa tuweze kuwa na ujumbe wa neema, ujumbe ambao tumepewa, si kwa sababu by the some of the things zenye tunaweza kuwa tuna achieve, si kwa sababu wewe mwenyewe umeweza kusoma sana, sababu kuna hiyo shahada ya kitu fulani ambacho umekifanya, uweze kusema ya kwamba hicho ndicho kinakusaidia uweze kutekeleza mambo ambayo unayafanya. Paulo wakati alikuwa anaandika hiki kitabu cha Warumi ambacho aliweza kukiandika katika mwaka wa around 57 mpaka 58 AD pale kwa lugha ya Kigiriki, aliandika akiwa katikati ya mateso makubwa kabisa. In fact alikuwa kana kwamba alikuwa amefungwa. That means unaweza pia fanya jambo katika maisha yako wakati huu uchumi umekuwa mbaya kabisa. Kuna jambo ambalo unaweza lifanya hata kama uchumi umekuwa mbaya kabisa. Kuna jambo ambalo unaweza lifanya na watu wa dunia waweze kuwa watu ambao watasaidika. Na sijui, naona kama network yangu iko chini sana. Mr. Philip, can you get me? Okay, thank you. Ya kwamba Biblia inatuambia kwamba hata kama unaweza kuwa unapitia mambo magumu kabisa, yani umefungwa kwa hiyo prison hii kanisa najua iko mahali ambapo kuna gereza. Hata kama unaweza kuwa uko chini, yani umefungwa, umenyanyaswa kabisa paka uko mahali ambapo ni kana kwamba hauna hope. Vilevile unaweza kuwa mtu ambaye ni wa kuandikia mataifa mengine, kama vile tunaona Paulo akiwaandikia to all who are in Rome. Yani unaandika barua kwa watu wa familia ukiwa mbali, lakini unawapea tumaini. Hata kama maisha imekuwa magumu kabisa saa hii tukiwa vijana, maisha yamekuwa ni maisha ambayo tunaweza kuwa tunakosa hope. Wacha tuweze kuwa na hiyo imani ya kusema ya kwamba pia we can. Paulo wakati alikuwa anaandika hiki kitabu, kulikuwa na changamoto sana, kulikuwa na controversy kubwa sana kati ya Gentiles na kati ya watumishi wa Mungu ambao tunaweza waita siku ya leo wa Kristo, kati ya Jews na Gentiles. Hao watumishi wa Mungu Jews, kikundi ambacho sasa kilikuwa upande wa Mungu, wao walikuwa wanajua ya kwamba ni kupitia kazi zenye wataweza kuzifanya katika ibada ndizo zitaweza kufanya waweze kuurithi ufalme wa mbinguni, that is salvation. Wataweza kupata uzima wa milele kupitia kazi zao za mikono. Na hao wengine akina Gentiles, na wao hawakuwa na hayo mambo yote. Na wakati Paulo sasa mtumishi wa Mungu na yeye anakuja pia kuongea akiwa ni kana kwamba ana side na hao watu ambao hawakuwa wanashikilia amri za Mungu. Nahitaji kusema nini? Hii dunia ambayo tuko iko na watu wengi sana, iko na wafuasi wengi sana, wengine wa Kristo na wengine ambao si wa Kristo. Lakini uzima wa milele si kusema ya kwamba sisi ambao tuko kanisani unakuwa ni wetu. Yani sababu sisi ni Waadventista, huwa tunashikilia sabato kabisa kutoka jioni mpaka jioni, huwa tunaenda kanisani asubuhi kabisa, huwa tunafanya mambo mazuri yote. Si kusema we have that salvation 100%. Kuna theme 3 ambazo Paulo alikuwa anajaribu kuleta katika hiki kitabu. Jambo la kwanza ni hilo tumesema, uzima wa milele, salvation. Na vile vile akaweza kuleta pia mambo ya faith, imani.
Je, imani ni nini? Imani inatusaidia kuwa na nini? Imani ni nini katika Ukristo? Inachangia sehemu gani katika Ukristo wetu tukiwa vijana? Na vile vile neema nayo ni nini? Grace ambayo huwa tunasema ndio neema, nayo iko na nafasi gani katika maisha yetu? Ni vizuri tuweze kujua ya kwamba through faith we are justified. Kupitia imani sisi wenyewe tunawekwa huru kabisa. We are justified. We are through faith we are redeemed. Through faith we are restored. Through faith we are transformed. Tunaweza kuwa tumepitia mambo magumu sana kama nani? Kama mtumishi wa Mungu ambaye tunamuita Saul. Tunaweza kuwa tumepitia hayo mambo magumu kabisa ya kuua sehemu kwa kisu, ya kufanya hayo mambo ambayo ukiyaona sisi wenyewe kwa macho ya kimwanadamu naweza yaona yakiwa magumu sana, lakini kupitia imani, kupitia neema, Mungu anatupea nafasi nyingine ya kuishi. Unaweza kuwa umepitia mambo magumu sana, kwa mfano ambao naongea na watu ambao wako na kazi tofauti tofauti. Unaweza kuwa kuna njia ambayo ulipitia ili uweze kupata hiyo kazi. Kunaweza kuwa kuna jambo ambalo uliweza kulifanya ili uweze kupata hiyo kazi, na unaweza kuwa una feel guilty chenye uliweza kufanya katika nchi ambayo tuko saa hii. Ili uweze kupewa kazi fulani, unaweza ambiwa fanya 1 2 3 ama leta pesa fulani. Wacha tuweze kuwa na hiyo imani ya kwamba tujue ya kwamba huo wakati ambao ulikuwa unafanya hayo mambo yote ulikuwa wakati wa Sauli. Saa hii sasa unaitwa nani? Unaitwa Paulo. Unapaswa sasa kuanza maisha upya ya kuandika vitabu kama vile Paulo ameandika vitabu vingi, almost 13 of them. Wacha wakati ambao haukuwa unajua Mungu mambo ambayo ulikuwa unafanya ya dunia, wacha saa hii sasa tuachane nayo na tuwe sasa tumebadilishwa upya, tumekuwa kiumbe kipya kama vile Paulo mwenyewe anatuambia. Katika theme kubwa katika hiki kitabu cha Warumi ni theme moja ya kwamba sisi wote tuko na kitu ambacho tunaita dhambi, yani universal sin. Sisi wenyewe ukizaliwa wewe mwenyewe ni mwenye dhambi, na vile vile analeta jambo lingine tena ambayo sasa ni ya neema, ya kwamba pia hiyo dhambi kuna neema ambayo kuna second chance ambayo iko hapo sasa, ili uweze sasa kubadilika, hata kama sisi wenyewe ni wenye dhambi, tuweze kujua ya kwamba pia Mungu anatupea nafasi nyingine ili tuweze kufanya nini, ili sasa tuweze kuja kwake kupitia neema, si kupitia kubeba Biblia kama mchungaji naenda kanisani. Hapana, kuna watu katika dunia hii wengine wanafuata wahubiri wao. Sasa hii nilikuwa nasikiliza kwa news mambo ambayo yanaendelea kutendeka, watu wanakufa, watu wanaendelea kuumia in the name ya kusema kwamba tunafuata mambo ambayo wachungaji wanasema wa hii dunia. Jambo la muhimu ambalo ningependa kusema siku ya leo ni kwamba tuweze kushikilia Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yetu. Tukishikilia bosses wetu, tukishikilia wazazi wetu, kuna jambo ambalo linaweza fika mahali mambo yaweze kuwa magumu, na vile vile tuweze kurudi nyuma. Wazazi wakirudi nyuma, je, na sisi tutakuwa watu hawa wa kurudi nyuma? Wakati mambo yamekuwa magumu kabisa katika safari yetu ya kwenda wapi? Katika safari yetu ya kwenda mbinguni, je, utarudia nani? Tuweze kuwa watu ambao sasa tukiwa Wakristo sasa sisi wenyewe tukiwa vijana, tuweze kuwa watu ambao sasa tutakuwa na hiyo hali ya kupeana a second chance even in our lifetime. Hata katika kazi zetu ambazo tunafanya, hata katika mahusiano yetu ambayo tunafanya, tujue ya kwamba huwezi simamia hiyo hali ya kuchumbiana, hiyo hali ya kushikilia imani kiwewe mwenyewe. Ni hiyo tu jambo ambalo tumeambiwa ya kwamba ni kupitia neema, ni kupitia nini? Grace of God ndio inatufanya tuweze kuhesabiwa watakatifu, si kupitia kazi ambazo huwa tunazifanya. What am I saying? Nasema ya kwamba pia sisi ambao unaweza kuwa uko katika hiyo hali ya kuwa katika kazi fulani, wewe ni mwajiri ama uko na juniors wako ambao wanakufanyia kazi. Kuna watu wengine sana akikukosea the first time, even you cannot allow a second chance to this your junior ambao umemwajiri, unamfuta.
The same case kwa sisi na sisi ambao kwa mfano sisi hapa sisi wote ni vijana, tuweze pia kuwa na hiyo nafasi ya pili ya kusema ya kwamba hata kama hajanichukulia simu wiki moja, hebu nimjaribu tena niweze kuona. Hata kama hajaninunulia iPhone kama marafiki zangu, wacha niweze kuona kama naweza pia kumpea nafasi nyingine. Si lazima anifanyie vile hao wengine wanafanyiwa, ni watu wao. Wacha niweze kumpea neema. These days even the act of loving imekuwa very expensive. If you're not going to provide something tangible, kitu ambayo nitaweza kushika hivi, wewe haunipendi. Kama hujaweza kuja kanisani na jambo fulani kwa watu wa dunia ambao tunaambiwa sasa tunatangamana na wao na wanatuambia mimi kanisani kama hatujaenda na sadaka tunafukuzwa. Kuna makanisa kama hayo Nairobi. Tuweze kuwa watu ambao tuko na hiyo hali ya kujua ya kwamba kama vile Mungu anatuambia kwamba si kupitia kazi zetu ambazo tunazifanya anatuhesabia haki, ni kupitia neema zake yeye mwenyewe. Kama vile aliweza kumuokoa nani? Aliweza kumuokoa Sauli, akambadilisha Sauli akakuwa Paulo. Naye huyu Mungu aweza kutubadilisha maisha yetu, maisha ya usauli, atulete katika maisha ya nini? Atulete katika maisha ya upaulo, Paulo ambaye sasa tutakuwa tunamtumikia kwa njia ambayo inastahili. Usikia vile anaendelea kusema katika mstari wa 7 part B. Grace to you and the peace from God our Father and the Lord Jesus Christ be with you. Ya kwamba wacha sasa hii neema ambayo haitokani na mtu mwingine yeyote yule. Inatokana na nani? Inatokana na Mungu mwenyewe, inatoka juu. Wacha hii sasa hii neema iweze kututosha. Lakini kumbuka lengo letu kuu ni kuwa na jaribu kuweza kuleta nini? Kuweza kuleta reflection of righteousness of God by faith. Tuweze sasa kureflect the righteousness of Jesus Christ ambao tunamtumikia, ambaye Paulo alikuwa anajaribu kumtumikia. Alijaribu mbinu zote ili aweze kuonekana akishine, akireflect huo utakatifu ambao uko ndani yake na si ndani yake yeye mwenyewe. Katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza ya kwamba tumuimitate, let us imitate who? Paul, because he imitated who? Jesus Christ. Na sisi ndio maana saa hii sasa tunaambiwa kwamba ni vizuri tuweze kujaribu mbinu zote ambazo zitakuwa zinatusaidia tuweze sasa kureflect, kureveal the righteousness of who? Of Jesus Christ. Righteousness si kitu ambacho tunaweza kifanya kama sisi wanadamu. Hiyo hali ya kusema ya kwamba sisi wenyewe tuko na hiyo hali ya kushine, si sisi wenyewe tunaweza lifanya. Na mbona kabla sijafika hapo, mbona Paulo aliweza kuandikia hao watu wakiwa akiwa gerezani na anaandikia Warumi? Mbona aliweza kuandika haya maneno? Mbona aliweza kutumia muda wake ili aweze kuandikia Warumi hii barua? Just imagine, anawaandikia barua akiwa gerezani, akiwa amefungwa, akiwa katika hali ya kwamba uchumi umekuwa mgumu mpaka uweze tuma 500 nyumbani. Lakini kwa Paulo yeye mwenyewe alichukua nafasi yake ili aweze kusaidia watu ambao walikuwa marafiki zake. Ndio maana hao watu hawakuwa wanamwamini, kisha na maana alikuwa anawaua. Mtu ambaye alikuwa anawaangamiza Saidi anakuja in the name ya kupreach the gospel. Mtu ambaye alikuwa ni mkora katika kijiji chetu ameenda gerezani, amerudi akiwa ameokoka, lakini sisi wenyewe tunamkataa, tunamreject katika community. Wacha tuweze kuwa na hiyo hali ya kujua ya kwamba siku ya leo ni sisi Mungu anatuambia, na sisi wenyewe tuko katika hiyo hali ya kuwa na vita kati ya watu ambao tunawaita Gentiles, watu ambao bado hawajajua amri za Mungu 10. Je, tutakuwa na sehemu gani ya kuweza kuwachukua karibu, waje karibu nasi kama vile Paulo alikuwa na wajaribu kuaddress ili waweze kupunguza the tension, waweze kupunguza vita kati ya hao watu wawili. Kwa mfano saa hii we cannot be compared with the Catholic youths. Sisi tukiwa Waadventista tunajua mengi, lakini je,
hiyo katikati ya hiyo controversy kati ya sisi vijana na vijana wa dunia, ni nini hicho ambacho tunaweza kifanya tusiwe na vita na hao watu ambao bado hawajamjua nani? Hawajamjua Mungu. Mungu anahitaji tuweze kuwa watu ambao tuko justified, and we are only going to be justified by his word, si kupitia kazi zetu sisi wenyewe. We can only be restored to this to our hali ya kuokoka kupitia nani? Kupitia kujenga juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Tutakuwa watu ambao tutakuwa transformed, tuweze kurudi katika hiyo hali ya kuwa kama Paulo, kama tutaweza kujenga imani zetu tukiwa vijana kwa Yesu Kristo, bali si kwa kazi ambazo sisi wenyewe tuko nazo. Siku ya leo Mungu anahitaji tuweze kujua ya kwamba tuko na jukumu la kufanya duniani. Paulo alikuwa mtu ambaye alikuwa amepitia mengi kabisa, kama vile pia sisi tumeweza kupitia katika dunia ya kutafuta kazi. I'm very sure kuna watu ambao wamesha give up sababu wamekuwa discouraged. Sababu ya nini? Katika hali ya kutafuta kazi. Najua kuna watu ambao wananisikiliza hata saa hii wamekuwa discouraged hata kwa hali ya kuhudhuria haya maombi ya kila siku Monday na Friday. Najua kuna watu ambao wanaweza kuwa wananisikiliza ambao wamekuwa discouraged even in the life ya kutafuta mchumba. There are some people ambao wako hapa. Kuna watu ambao pia wamekuwa discouraged katika masomo. Umekosa school fee, unasikia ni kana kwamba sasa maisha yako karibu kufika mwisho. Hapana, kuna second chance ambayo tunaambiwa sasa Mungu anaweza tubandilisha tuweze kutoka katika hiyo hali ya kuteseka mpaka tuweze kuingia katika hiyo hali ingine ya kufurahia. Hiyo ndio ombi ambalo ningependa tuweze kuwa nalo tukiwa sisi wenyewe watakatifu na watakatifu ambao tuko kanisani. Neno zuri katika mstari wa 17, for it is the righteousness of God, it is which is revealed from faith to faith. What does it mean? What does this sentence mean? Inahitaji kumaanisha kwamba sasa hii hali ya kuwa righteous tunaweza ifikia kama tutaweza kuwa watu ambao ni wa kuemulate, watu ambao tutakopi tabia ya Yesu Kristo, watu ambao tutakuwa karibu na Yesu Kristo, tuweze kupokea Yesu Kristo. In fact, Jesus and Jesus alone. Habari na ujumbe wa msalaba kabisa, unajitoa kabisa, hadi unarauka kabisa asubuhi kanisani, unapanga viti. Hizo viti zote ambazo huwa tunazifanya bado hazijatosha tuwe waaminifu ama tuweze kureflect, tuweze kureveal utakatifu wa Mungu, haujatosha. Lakini hiyo hali ambayo sasa Paulo anajaribu kuonyesha watu wa Rumi, watu wa Jews, ya kwamba haijatosha kuweza kuwa mnaimba nyimbo nzuri kabisa, haijatosha hiyo. Sababu gani? Pia hao watu ambao mnasema ya kwamba ni makafiri, pia wao wako na nafasi katika ufalme wa mbinguni. Inatuambia ya kwamba katika hali ya kuokoa kwa Yesu Kristo ama Mungu, it's not the same kama hiyo hali ya kuwa mtakatifu kwa mwanadamu. Wakati Yesu Kristo anakuokoa, it is a continuous process, it is a step by step. Anakuokoa, anaendelea kukutunza, anakuprotect, anakutunza, anakuchunga mpaka mwisho, mpaka safari yako ya kuokoka. Lakini kwa mwanadamu, unahubiria mtu siku ya leo, unamfuata vizuri, unamfanyia Bible study wiki ya kwanza, wiki ya pili, unaenda kwake visitation, lakini mwanadamu anachoka. We mwenyewe unapea huyu mwanadamu nafasi katika roho yako, hadi wewe unachoka, una give up. Lakini kwa Yesu Kristo ni zaidi ya mzazi wako. Mzazi wako anaweza kuwa ni mtu ambaye alikuzaa, lakini nafika mahali ukiwa mtundu anakuachilia, na tumeona wengi ambao wameachiliwa. The same case even for the ones who are in family, ambao wameoa, ambao wameolewa. Wakati mwingine mume anaweza kuachilia, lakini tunaambia kwamba no, the righteousness of Jesus Christ which is revealed from faith to faith
as it is written, the just shall live by faith. Kama tunahitaji sasa tuweze kuwa watu ambao ni just, ili tuweze kuwa kijana ambao uko just, yani hauna dosari yoyote, hauna kasoro yoyote, ni lazima sasa uweze kuwa na hii hali ya kuwa mwaminifu, na vile pia uweze exercise the exercise of neema, uweze kuwa mtu ambao unaweza pia pea mwingine grace period ya kufanya mambo mazuri. Mpendwa, grace period ya kusema ya kwamba hata kama amenikasirisha, hata kama kanisa imenikasirisha, siwezi kataa kuenda kanisani. Most of the youths are leaving the church, especially katika karne hii ama matowns yenye tunafanya kazi. Watu wengi sana especially vijana wakikasirishwa kidogo tu, unasema ya kwamba hiyo sio, yani I can do without the church. Lakini wacha tuweze kuwa watu ambao sasa tuko na hii hali ya kusema ya kwamba tuweze kushika haya maneno matatu ya kwamba hata kama tunatafuta ukombozi, huu ukombozi utaweza kufikia vizuri kama tutakuwa watu ambao tutaemulate, tutashikilia imani ambayo tuko nayo katika Biblia na vile ambayo tuweza kufunzwa. Hii imani itaweza kuwa ya manufaa kama tutaweza kupeana nafasi ya pili ambayo sasa ni grace. Kama vile ukombozi tumepewa kupitia neema ya Mungu, si kwa kazi zenye ambazo huwa tunazifanya. Narudia hiyo statement sana sababu nilikuwa nahitaji tuweze kuishika. In order for anyone who is listening this time uweze kureflect the righteousness of Christ in you, lazima uweze kuwa na hiyo hali ya kuwa mtulivu. Tuache kuwa na watu ambao ni watu wa kukasirika sana. Tuweze kuwa watu ambao ni wa kupeana a second chance even in our lifetime, even in our church. Hata kama ni nani amekukasirisha, hata kama ni kiongozi, kwa mfano Philip ambaye anatuongoza hapa, tuweze kuwa ni watu ambao tutaweza kumpea nafasi nyingine. As I sum out, ninapo submit, ombi langu ni kwamba tuweze kuwa vijana ambao ni wa GK Prison, kanisa ambayo tutakuwa tunasaidia wengine katika kufanya mambo mazuri, katika kutangaza ujumbe wa Mungu, ujumbe wa neema, kuleta wengine wakuje wapi? Wakuje katika hekalu lake. Tunapoendelea kufanya kazi zetu wherever tunafanya, sababu naona hapa wengi wako katika kazi tofauti tofauti, tuweze kuwa watu ambao hata kama tutasikia mambo ambayo bosses wetu wanatuambia, lakini tuweze kujua ya kwamba boss wetu mkubwa ni boss ambaye ako juu mbinguni, boss ambaye aliweza kubadilisha huyu mtu ambaye alikuwa depromoted, alikuwa hana kazi yoyote, kazi yake ilikuwa ya kuua, akapewa promotion mpaka akakuwa ni mtu wa kuhubiri, mpaka anahubiri watu ambao walikuwa sasa kuna utengano kati ya Wakristo na ambao si Wakristo. Mtu ambaye alikuwa anaua hawa Wakristo anakuwa sided na hao makafiri, wacha nitumie hilo jina. Saa hii anakuwa ya kwamba anakuwa ana side na hao watu ambao walikuwa rejected in the community. A reflection ya vile Yesu Kristo ambavyo aliweza kufanya. This man ambao tunasema Paul, ambaye ningependa tuweze kuwa sasa, si Saul, tuweze kuwa huyu Paulo ambaye sasa tutakuwa tunafanya mambo mazuri. And the just will live by faith, ya kwamba wewe kama unahitaji kuwa mtu ambaye ni mtakatifu kabisa, ishi na Yesu Kristo. Usiishi kwa matendo ya kanuni yetu ya kanisa. Usiishi ukiwa umefungwa na nira za utamaduni wa dunia. Ishi ukiwa na uhusiano mzuri na Yesu Kristo, na Mungu aweze kutubariki tukiwa tunasema ya kwamba tutakuwa watu ambao tutakuwa tunafuata matendo mazuri kama ya nani? Kama ya Paulo. Mungu aweze kutubariki na Mungu aweze kutuinua. Naomba tuweze kuomba ili niweze kurudisha nafasi kwa coordinator wetu. Tuamini na tuombe. Tena Baba, tumesikia ukinena nasi, unatuhitaji tukiwa vijana wa kanisa la GK Prison Meru, tukiwa vijana wa makanisa yote ambayo yamewakilishwa hapa katika kaunti zote ambazo zimeweza kuwakilishwa. Mungu Baba, unatuita tuweze kuwa watu ambao ni waaminifu, watu ambao kwa mbinu zote tutajaribu kureflect the righteousness, huo ujumbe mdogo ambao tunajua tukiwa vijana,
ili uweze kupenya kwa watu wengine. Vilevile utatukumbusha Mungu Baba tuweze kupeana nafasi ya pili katika maisha yetu, na vilevile tuweze kuwa watu ambao ni wa kuomba nafasi ya pili wakati tumekosea ndugu zetu, tumekosea bosses wetu, tumekosa pia kanisani. Mungu Baba, tusiwe watu wa kutoroka, lakini tuweze kujua ya kwamba pia unaweza tubadilisha kutoka kwa Sauli na tuweze kuingia katika milango ya Paulo ambaye alifanya mambo makubwa. Atubariki tunapoendelea kutamatisha presentation yetu, Mungu Baba, ya maombi. Uwe nasi kutoka wakati huu hadi wakati mwingine ambao tutakuwa na nafasi ya kusikiliza kunena nasi, maana tumeomba kupitia Kristu mkombozi wa maisha yetu, tumeomba na kuamini. Amina.